dhahabu kwako. Yona, moshi utafukaje? Kwanzio hapa nilipo kitu kimeudara mtu siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi, si uzembe wala lala. Sasa tukupe njaa. Ndivyo. Njaa haiendishibe sala. Ninajua. Lakini kwanzio ni kwa ajili ya maradhi. Hiyo yote nikiwa mzima na afya yangu. Si kufanya ajizi. Niliandaa, nikapika na hata nikakukaribisha ukula. Leo hii wacha kazi inanishinda. Kila mtu maradhi mdomo. Ah, mbona usimuite binti aje kupeleka mtoto? Wacha mtoto apumzike, hivi atashika maradhi. Apumzike nini? Nilipumzika kupeleka shule. Haidhuru huku kupumzika. Sote tunastahili kulea pamoja na hizo tabu zote. Kila mtoto atimiza wajibu. La. Begu inayopandwa haina budi kuzaa. Naisa hapo, matuno yake, ubunwa. Nivicholelewa hakina kune. Sina shaka na kauli yako hiyo ya hekima. Ninamaanisha kuwa, mtoto huyu ana mzigo wa familia yake. Na ametutendea kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Nasikia hata kulipia elimu ya chuo kikuu si rahisi. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini. Ah, kutoa ni moyo, usambe ni mtajiri. Lakini pamoja na huyo moyo, mtu ujikuna apachaza. Lakini ni sharti ukumbuke, fimbo ya mzee, kurithi mtoto wa kwanza, ni wako. Fimbo mrithi mtoto wa kiume, huyu ni wa kike, na anakwake, na ndoa ina majukumu. Ati ndoa gani? Angeipata wapi hiyo ndoa kama si, mimi kujitolea kwangu. Nimejinyima mengi ili aipate, na kila nikumbukapo malezi, damu ufuka. Ni kanuni kwa kila alielea. Na sehemu hiyo uliicheza vizuri sana, Yona. Mtoto wetu anajua na anashukuru ndio maana amekufanyia haya yote yasiyo na kifani. Sasa kulipia ndugu zake karo hilo ni la ajabu. Si hoja hiyo. Hoja ni hivi basi. Yona mume wangu. Ugonjwa huu usingenifikisha leo hii. Ulikuwa umenila nikabaki chicha. Chicha kavu kwenye mwako wa jua. Akaja mwanetu akanipeleka kwa wataalamu walionisaidia. Leo hii nisingekuwepo. Ndio maana unamtetea? Si mimi tu. Ndio maana hiyo. Ulezi wetu umetufaidi sisi wote. Kipi la ajabu alilonifanyia? Yona! Hivi umesahau neema ndani ya kifua ajili ya wafanyikazi waliotusaidia? Wafanyikazi wenyewe wako wapi? Wa kwanza aliondoka mwenyewe. Alidai hapa kuna kazi nyingi na wapili tulimwachisha kwani hakuwa mwaminifu. Hapa kuna kazi nyingi? Ndio ajabu hiyo. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Wanaenda kazini kwa ajili ya mishahara. Wafanyikazi shupavu ni kama jonzi iliyofutika. Yona. Miaka hiyo nikiwa na afya yangu, tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea watoto wetu. Na pamoja na tabu hizo zote, tuliweza kushinda. Yona, leo hii hali ni tofauti kwa sababu ya mwanetu na moyo wake wa rahimu. Hata sivyo bila yeye, wanuna wake ungekuaje, wasichana wengi wakiolewa, wao wasahau ndugu zao. Sisi tuna bahati ya mtende, anatusikiliza na hata kutupiga jeki. Sasa situtilie pondo tena. Simaanishi hivyo. Ninasema kuwa mzigo aliotondolea ni mkubwa. Tunapaswa kumwelewa. Ni wazi. Ni wazi kama mchana. Kwamba binti yako alikaramia matibabu yako, utaki kusikia tingine. Yona, hivi umesahau neema alikutumia hela ulizotumia kununua dawa? Na pesa hizo umetumia kwenda kwa wazee wako ili wasikuite shabiki tu. Shabiki? Ehe. Na sivyo ungekuwa umekubandika majina ati kasi mwenyewe atatambua. Kwa hivyo, hivi ndivyo unaambia wanao? Yepi tem. Ati mimi mzigo. Ati mimi wananisaidia. Wewe sasa unanilinganisha mimi na wao? Pana haja gani ya hayo? Ni wasiwasi wako mwenyewe tu. Ninyi wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Kila miaka inaposonga, ninyi utuona kama tambara. Tena tambara kuu ambalo hata uwezi kulipika deki ya kilini. Yona, unayafanya makubwa bure. Hivi unaelewa unika yangu? Pana haja gani ya mimi kuharibu mji? Niambie. Kila tunapoongea linatokea jambo lisilokukaa vizuri. Unarudi pale pale wanangu. Kwani ni wanangu peke yangu? Niambie Yona, ni wanangu peke yangu? Wana hawa si zawadi ya ushirika wetu au umesahau? Yona, niambie umesahau? Kuna watu hata wanatamani hata kuwaona wana lakini hawakujaliwa. Ah,
acha kuyafanya akae marefu. Ah! Wewe umesahau eh? Ah. Nimeshayasikia. Sasa umesema kuwa nyumba hii haifuki walau moshi. Eh, lililobaki ni sisi wazee wake kumpa baraka. Na huo moshi utafuka. Nimetumia dina salamu atakuja kutuandalia chochote kile. Ila mimi mwenyewe sifai kitu. Nitasubiri basi. Dina atakuja, huwa anaitikia mtu wa haraka.